Ya 31 na mstari wa 3. Biblia inasema, na mtu mtarajie Bwana tangu sasa na hata milele. Kwa hii dunia, wakati mwingi tunaweza tarajia daktari yako na mwisho wake. Hata tunaweza tarajia wanadamu, lakini wanadamu wako na mwisho wao. Lakini Biblia inasema umtarajie Bwana tangu sasa ngokokai hata mpaka milele. Kwa nini tunatarajia Bwana? Tunatarajia Bwana kwa sababu yeye anasamehe watu dhambi. Kitu cha pili, tunatarajia Bwana kwa sababu yeye ni mponyaji. Daktari anatibu, lakini mtu mwenye anaponya watu ni Mungu. Tunatarajia Bwana anainua watu hata baada ya kuenda chini. Tunatarajia Bwana anatembelea watu wake kwa wakati wake. Kwa hivyo gogo, usikufe moyo. Usilaumu. Wachia Mungu. Tutarajie yeye. Na hata mimi naomba na kuwa na imani, Mungu mwenye amekuchunga siku hizo zote atabadilisha mambo. Tunatarajia Mungu. Na mimi na imani utalala. Na imani ya kwamba mambo yako itabadilika. Nataka wewe ukue na imani ya kwamba itabadilika na itakuwa mzuri. Kwa sababu unamtarajia Bwana. Sio jana peke yake, wanasema tangu sasa na hata milele. Naomba gogo utarajie Bwana. Mungu atatembelea hiyo macho na atakupa uponyaji. Shika imani. Usivunjike moyo. Usikate tamaa. Tarajia Bwana. Mungu atatenda jambo. Mungu, mitororot ngoacha. Mungu wako pamoja nasi. Hata kama unapitia changamoto, Mungu hawezi kukuacha. Hakuacha Ayubu na hata kuacha. Atakuponya na atakupigania. Kwa hivyo nataka ushike hiyo imani na makayane. Amini kabisa na Mungu atakuwezesha. Mungu hawezi kukuacha. Mungu ako pamoja nawe. Unakumbuka na sisi wengine, hata ndugu yangu hapa na mimi, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mgonjwa, lakini watu wanne wakaikutana pamoja. Katika kitabu cha Marko 2, wakakutana pamoja na wakapeleka huyu mtu mpaka kwa Yesu Kristo. Hata sisi tupeleke gogo kwa Yesu Kristo kwa imani. Na Yesu alipoangalia juu akaona imani yao. Akaangalia chini akaona mgonjwa. Na akaangalia kando akaona kuna watu walikuwa na tashwishi, Mafarisayo. Akaambia Mafarisayo, ndio mjue mimi ni mponyaji, nitamponya. Wale wenye wako juu akaona imani yao. Hata leo naomba Mungu aone imani yetu. Na aone gogo na vile ambavyo ameumia, na ampunguzie uchungu, amponye na amwezeshe kuendelea na shughuli zake. Tusivunjike moyo. Mungu ni mponyaji. Na hata tunataka kuomba Mungu akutembelee, akuguze, hata uende kanisani na ushuhudie Mungu ni mponyaji. Mungu wa amani awabariki. Naitwa Mchungaji Chesosi Kimutai. Mungu awe pamoja nanyi.